Dormir aí com a saia, entendeu? Hatuna ubaya, hatuna ubaya tafadhali, hatuna ubaya, hatuna ubaya, hatuna ubaya tafadhali. Yes, hello guys. Kuna haja ya kujitambulisha sana, as you all know chenye tunajaribu ku chenye imetuleta hapa guys is tumepigiwa simu. Kuna ukiangalia pale kuna nyumba, kuna mama fulani alitupigia simu, alitoa namba yetu pale YouTube, ambayo imeandikanga support. So alitupigia simu, ni fan, kumbuka ni fan, akatupigia simu akasema amesikia huko ndani, whether guys huko ni msitu, amesikia huko kuna masauti, kuna mtoto alikuwa anapiga nduru. Na huyo mtoto si hata alikuwa anapiga nduru huko, ali ni kama venye alikuwa anakuja hadi amesema jirani, kuna jirani yake hapo nyuma anasema mtoto wake kutoka juzi hajamuona. So alafu anasema sijui mtoto amefunikwa, alafu mtoto alikuwa amebebwa kama gunia hivi. Amebebwa hivi. Kutoka juzi hajaona mtoto wake na wameripoti kwa polisi, polisi hawafanyi chochote. So wakapata namba zetu wakatukall. Sisi wenyewe tukaamua tukuje tuangalie tu confirm. Kama hii case, kama hii mambo polisi imewashinda, sisi wacha tujaribu kama tutaweza. Tusipoweza pia. So the reason we are here, wacha tuangalie tusikie hizo nduru zinatokea wapi. In case kama ni mtoto, itabidi tumefanya juu chini, tumeweza kuwasaidia kwa sababu guys, hii kitu ni mbaya sana, yani inauma sana. Mtoto wenyewe amekatakatwa, hii kitu iliniuma sana. Mtoto wenyewe amekatakatwa into pieces alafu anatupwa, hii kitu imeniuma sana na sitaki it happen tena. I think itabidi tumeharakisha tuangalie Saraf. Hii intro tunafanya hapa ifai kwa hivi. Saraf. Nafaa tuanze tu. Nataka tufanye hivi. Sikia. Twende. Hizi masauti hivi. Sasa angalia mimi ndio ndio. Hey. Wale. Alafu unajua huko penye mnena ni dangerous, ni hatari sana. Ni hatari bana. Nachukua nini? Sinisaidia hata silaha yote. Na halafu sasa iko hivi, raundi sasa hata hakuna kusamea. Nakwambia watu tuue bana. Sinaona venye watu, unaona venye wanafanya watoto wetu. Sasa mimi niko na machungu bana guys, mtoto wa sister yangu bado ako unaona hii mwema, hii ukipea mmoja kitu pia. Hizi footsteps zinaenda zimeenda hivi. Angalia penye nyazi imelala. Natafuta na nasema hizo sauti nipita hivi, kuna wenye ni kama nimechanganya, kuna hii na kuna hii. Ndio tunaangalia kwa nyazi imelala. Hebu twende na hii, zimelala hapa hivi ndivyo ndio. Tunga tukarejea kuua watoto zake.
Pesa unatoka bi? Pesa unatoka bi? Nimesikia lakini kapotea tena. Sauti nimesikia na si ati nini? Kuna sauti nimesikia. Hata mimi nimekwambia kimi nimesikia. Ukoto na kuni. Hapo kushika hivi. Mona. Mwenda hapi? Saka? Saka musikia? Sikia sauti? Kamera manakuja? Masikia sauti? Masikia? Kutu monikani? Mwachilie. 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 Mwachilie mtoto. Kamera manakuja. Mwachilie. Mwachilie mtoto. Mwachilie. Kamera manakuja. Mwana. Akuna chisaka kuja mwane. Kamera mana harakisha. Chisaka. Wachilie. Uliza mnaenda. Achilie mtoto. Achilie mtoto. Nakuna akuna jembe. Achilie mtoto. Unafanya. Ako. Wee, katoto kuja. Katoto kimbia. Kimbia ukuje. Achilie mtoto. Mnaenda. Mwachilie mtoto. Achilie mtoto. Akuliza mnaenda hapa. Chisaka zunguka. Unaenda. Zunguka uchukua mtoto. Mtoto kimbia. Unaenda. Kimbia. Kuna mama yake mtoto nini? Wee, huyo anaenda na yeye. Chisaka. Chisaka. Wee. Chisaka mtoto. Chisaka mtoto wee. Hai. Yule kuna ndani sana. Njia. No. Kuyaba. Wa chilia mtoto. No. Nenda. No. Nenda. Acha na mtoto wewe. Nauliza mnaenda. Acha na mtoto. Kugopi. Acha na mtoto. Nenda. Unataka kufanya nini mtoto? Achilia mtoto. Huyo mtoto amekosea nini sasa? Amekosea nini? Unataka umpeleke wapi? Mbona mnaita mtoto wenyewe? Unataka umpeleke wapi? Unampeleka mtoto wapi? Wewe achana na mtoto.
Unaenda. Achana na mtoto. Na jembe. Unaenda. Unapeleka wapi mtoto na jembe? Jembe ni shughuli yako. Tupe mtoto. Hiyo ni shughuli yako. Tupe mtoto. Kuja tuongee. Hiyo ni shughuli yako. Basi kuja tuongee. Okay basi. Unataka pesa ngapi? Wewe unataka tuongee au mzima hizo vitu? Sawa. Sawa, sugu. Kuja tuongee. Ameshazima, ameshazima. Hakuna kitu unakiwa hapo. Hakuna kitu inarekodiwa. Ongea ukiwa hapo. Tokea huko nje tuongee. Unataka pesa ngapi? Nasema uongee ukiwa hapo. Hapana, tunataka tuongee katukiona tukikuona vizuri. Nyingine usipite hapa. Hapo kuna shughuli zangu. Sawa. Lakini pita ile shughuli. Nje nyingine usipite hapa. Hapo kuna shughuli zangu. Basi mwache tu tafadhali. Oh ya Buddha. Shughuli gani unasema? Oh, sasa tafadhali mwachilie tu. Unataka basi. Nimesema. Basi mtoe. Pita huko, niko na shughuli zangu hapo Buddha. Mtoe hiyo kitu kumeweka kwa uso basi. Oya Buddha, mnanijua ni nimesema mpite huko. Kama mna shughuli yenu hapa mtoke. Achilie mtoto tafadhali. Mbona mtoi wapi? Mbona kuna bunduki pale kwa nini kwa nyuma yake? Sasa hata mimi naogopa bwana. Kama nitoe. Ah, usitoe. Nitoe. Tafadhali usitoe bunduki. Ano nule mkora mkali. Tunaweza negotiate. Unataka pesa ngapi? Buda. Kama unataka kubonga, niko uongelee pale. Hii area niko na shughuli zangu hapa. Nina meka huko. Sawa, tunazunguka sawa. Si tokae basi kuja na hapa mbele. Unakuja kufanya. Nimesema bonge na huko. Sasa unataka tunatoa bunduki kwa hapo. Amesema. Tuko ngapi hapo? Eh? Tuko tu watatu. Kuna mtu aweke kamera, anaweka chini. Eh? Ndio ndio. Sawa tumeti. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa, tumeweka. Hakuna hatuna silaha. Maana kuitia mbogi kwa nyuma yako ama unaona uko peke yako? Usi hatuna silaha yote. Hatuna silaha yote. Kuonyesha mimi na. Kuja tuongee. Hapa uwezi toka. Kuja tuongee. Unajua uwezi toka hapa. Kuja tuongee. Kuja tuongee. Bora. Kuja tuongee in peace. Hata mali umetokea uwezi enda saa hii. Sawa basi lakini tunaweza okay sisi hatuna ubaya. Ubaya na umekuja kutafuta nini mtoto zangu? Hakuna njia kuzunguka nje sasa. Kuja basi hapa nje tuongee basi. Muongee na. Tunarudi nyuma. Tunarudi nyuma. Rudi nyuma. Nimeacha. Nimeacha. Sasa tuko am. Hatuna. Sasa rudi nyuma. Sasa kuna nyinyi kila mtu ameenda nje. Huyo jamaa ameacha zima ama achukuliwe. Zima. Amezima. Tembea zote kila mtu aweke chini tembea. Amezima. Tumeweka. Ndio hii tumeweka. Hatuna ubaya. Hizi kae chini na kwa mtu hapo tende. Hata sina. Hatuna ubaya. Simu imekuwa hapo rudisha. Wewe ndio mchukua simu. Ah simu hii tu anachukua selfie. Nimesema zime hizo vitu. Tenge zenu zote mweke hapo. Amezima. Amezima hata tumeona amezima. Tenje, keni hapo tenje. Hatuna. Hatuna simu. Hii tu tuko nayo. Hatuna simu. Kila kitu yenye mko nayo mweke hapo. Mimi niko na tu chaja. So weke basi chaja yako. Niko na hii. Weka hapo. Sasa tulikuwa tunataka tusikie. Kuna kelele sana. Niko huko peke. Hapo. Tupe mtoto basi. Songa mbele ama upotee. Basi tupe mtoto basi tuone naye. Wako. Hatuta kuripoti. Kuuliza ni wako. Buda, nakuongelesha mtu wenu wako. Mimi nimekuja basement zangu na bado unapongaa. Sawa, tuongee na amani. Tuongee na amani. Hatuna silaha yote. Na kierere Buda. Hatuna silaha yote. Kama domo wewe sana. Hatuna silaha yote. Tafadhali. Songa karibu basi. Tutakuja na ubaya. Uko na mbonge mwenye mnadai. Sasa tulikuwa tunataka wajile tu mtoto tafadhali. Ama natoa. Sitoe tafadhali.
si rahisi itoke, nikitoa ndawamaliza nyinyi wote. Sasa si mimi naongea kuhusu mtoto. Tafadhali. Unadai nini? Mtoto yuko fit zaidi ni shida. Unadai. Nimekuja tu hapa tuongee. Unataka pesa ngapi? Kama hamna hadi simu. Ndio mko hapa. Ah, tunakuuliza tu unataka pesa ngapi tukupea alafu achilie mtoto. Eh. Nipee 1000 hapo. Tutakupea tafadhali, mwachilie basi, mwachilie. Unadai. Tutakusumbanya transfer. Oya. Sina pesa. Tuna time ya kuweza. Kuja, kuja, sawa, tuongea. Sawa, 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 sawa. Mbele simu zetu ziko huko mbele. Sasa tumezenga na wewe tukasikania. Na nyinyi wapi? Huko kwa pesa. Niko na mekano wangoje mnilete hizo. Niko na mpoka yangu sawa. Si pesa unataka. Tuende hivi. Buda, nilikuwa mpoka yangu. Ningekuwa nataka do. Sasa mpoka gani na unashitoka sawa? Mama yake anaambia. Ni mpoka gani sasa? Si uko na shughuli zako. Unapiga na shughuli zako. Hadi mimi niko mpoka yangu sawa. Haijalishi ni mpoka gani. Okay sawa. Acha tunaweza negotiate. Buda, unaona venye dunia iko saa hii, ndio? Eh? Kila mtu ana kulingana venye uchumi iko buda lazima. Sasa si basi tuna sasa uchumi na kupea pesa. Kuna mboka nifanye. Sasa uchumi na mtoto. Nipima mimi. Mboka mnataka nifanye. Nasema kila kitu iko sawa. Lakini siongee na amani. Okay sawa, utapewa kazi na serikali. Hebu kuja hii sasa hivi. Okay sawa, utapewa kazi na serikali. Mori mgani anasema? Mori kuja hivi. Oya, kuja hivi. Hatuna ubaya tafadhali. Tafadhali hatuna ubaya. Tafadhali hatuna ubaya. Tunaomba msamaha basi kuingia huko. Tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha kuingia huko. Unaenda? Oya, oya. Harakisha bwana. Tunaweza ongea, tunaweza ongea. Hatuna ubaya, hatuna ubaya tafadhali, hatuna ubaya, hatuna ubaya, hatuna ubaya tafadhali, hatuna ubaya, hatuna ubaya tafadhali, hatuna ubaya. Sawa, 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 tumekubali, sawa, sawa, sawa. Ya huyu. Mimi zangu ndio hizo nimeweka hapo chini. Mimi sina ubaya, sina hata silaha yote. Sina silaha yote tafadhali. Tunatafuta nini? Mnaona hata kutembea tembea huko. Unatafuta nini? Tuna silaha yote tafadhali. Na silaha ndio nini? Huko mnatafuta nini? Okay sawa, tusikizane, tusikizane nini? Kwanza piga wa jamaa tero, kwanza kaka kuna mtu akona silaha. Tusikizane. Ona sikizeni. Hatuna ubaya, hatuna ubaya. Simama hapo, piga magoti chini. Nini ndio unokuja kutafuta? Sawa, hatuna ubaya, hatuna ubaya. Hatuna ubaya, hatuna ubaya. Nini unokuja kutafuta huko? Hatuna. Hamu kuja kutafuta nini huko? Unaona mboga. Kama una silaha, sasa tunaweza bonga sasa, bonge. Sawa sawa. Nataje. Niko nataka hizi.